Kuna msichana niliambiwa, kuna msichana niliambiwa, hemu ile tu ndireriwo turaha ile guo haha last week na thaici nianinite bero iria twamuheire na aretia ciru. Wapi huyo msichana? Wapi huyo? Anaitwa nani huyu? Kuja wewe, ni ugenetie mno wewe. Huyu msichana ameenda, alikuwa na haja ya kazi, thaici turaria na inyui, nianinite bero yake, riu aretia igiri. Kuja hapa. Na mnakumbuka huyu ndiye alikuwa analia sana hapa. Ni huyo ni business woman huyu. Akikorwo bere mheshimiwa twirie irarehe 30,000. Ni kuwa mundu huyo in the next 2 months mundu huyo akorwo agitimira utonga wa hakuhi 150,000. Praise the name of the Lord. Kuja hapa. Ni ugenetie toka kuhagi. Na ni rani gusia na hinya. Huyu msichana alikuwa hapa, tukampea nguo on Sunday. Imagine, ebu salimia hawa. Sisi, naitwa Catherine Wanjiku, naishi Kimbo. Unauzia wapi nguo? Nilifungulia tu home. Unazurulisha? Hapana, siku azinaisha. Ebu sikia, alifungua beli yake, nguo zimekujua zimeisha. Umeuza kama pesa ngapi hivi? 40K. In 1 week, mundu utarare wira ametengeneza 40,000. Sasa ameitisha shiro, shiro ka. Ameitisha shiro bills mbili. Na shiro ni arameenderia 15,000. That means huyu agura stoko na atigwona faida ya 10,000 in 1 week. Riu ri niki kingi andu mendaga? Now she is a business lady. Ari ha akiriraga ine nginya ura canarite gacuiri nuri mundu maigua nake. You marry a business guru. Imagine in 1 week ameuza 40,000 na ameitisha bill mbili, anabaki na faida ya 10K. Let us appreciate this girl. Na todo ni ugenetie piu na kukuongerera bill imwe. Go and become the utoge. Dahoya ngai akunene hie utuike ta ciru ciru tu nyitire kaire tu gaka guoko tondu ni wona no kahote ugu akigira mbiru ciake ukamwongerera imwe yakwa nigetha atukanie guo atige kwendia muthemba umwe. Mimi nimekupenda sana, nilipewa hiyo testimony nikafurahi sana. I am so overwhelmed. Agikorwo riu ni umite thina-ini kiu nikio gikeno kia ngoro yakwa. Mungu akubariki. God bless you. Tiga kurira niki nawe. Mundu mutonguna ni ararira. Mungu akubariki. Mpigieni makofi mazuri. Yani within 1 week mwiritu sio thonde gete ngiri mirongo ena. Uyu ataka gicoka thina ini ringi. Praise the name of the Lord. Na gwitire hathara ya sigu tigara ekire. Bwana Yesu asifiwe. Riu oro tutigutigaga twatira. Praise the name of the Lord. And this is the direction of JCM, and this is our identity. Our identity is compassion. Praise the name of the Lord. Our identity is compassion. Na tondoni eguo ni yathondeka bia na ihenya ndiramenyire guongerera andu angi na turenda guthondeka andu 500 edia aguo guku. Hizi Sunday zingine zimebaki mpaka December. Ndenda kuthondeka edia aguo tamagana macio matano. Praise the name of the Lord. Huku tuko na edia aguo arugia chapo, edia amatube atwarithia aduthi huku. Praise the name of the Lord. And that is my identity. Ona gire mukuhujia muno na ni mukuga wega ndigatiga gwika ou. Kwa hivyo leo we want to empower 15 people. Watu 15.
Kwa hivyo dungu nipatie na Shiro kai ya kurathime. God bless you. Shiro arajerire ekunyenderia indo na wholesale. Mheshimiwa Soro, aya. Mheshimiwa nimekuona. Simama uwevu watu hivi. Na najua nitakupatia nafasi usalimiane. Mheshimiwa Soro anatokaga Baringo. Na dera dungu aje dere andu aria nidi piu. Na hawa ndio watu tuna empower leo waende wakauze nguo. Ningependa kushukuru Brothers of Compassion. Wale ambao wameni support wakaniongezea bills, judges, nimefurahi. Thank you nukusu wakaniliri yadu. Na ihenya, murada hithi, na muranya ogarela aguo. Ningependa pia kushukuru mheshimiwa Maina Kavura, kutoka Nakuru, Town East. Pia na yeye aliniongezea bills ngapi? Bills tatu. Kwa sababu ya hayo, ambayo, mtu yoyote ambaye ameshikilia muradi huu, wangu wa kubadilisha maisha ya watu, Mungu ambariki. Kwa hivyo, ningependa Reverend Joy, asante. Nakutu hebelo higiri. Meni ukete wegae. Ukete wega. Uradu walidhia na rieng. Ginyaguo. Mrona. Ajari omothi niturama achidamu na kadena dhena. Amwaremu ligotu di. Ningependa kuita hawa watu hapa leo. Ili tuwabadilishie maisha. Rahab Wambui Muringo, huyo ni kutoka Women Fellowship. Gladys Wanjiko Muringo ni member number 2608. Gladys Wanjiko ni member number 712. Charity Wanjiro ni member number 2073. Praise the name of the Lord. From Men Fellowship, John Jenga, member number 905. Charles Geshera, member number 668. Youth Fellowship, Paul Wairimo, member 736. Salome Wanjiru, member number 427. Leon Jerry, member number 492. Widows, Margaret Wanjiko Kimani, member 1772. Faith Wanjiro Irongo. Irongo. Faith Wanjiro, member number 841. From the Widows Department. Wale huwa wanatupangia viti hapa. Wale hupanga viti. Ferista Wamboi Chege, member number 1051. Ann Shiko, member 894. Ashas Joyce Njeru. Gladys Wanjiko, member 712. Wewe umemwandika mara mbili dogo. Gladys Wanjiko umemwandika mara mbili. Wewe umemwandika mara mbili. Sunday School, William Madhombe Gugi. From the Sunday School Department. Madhombe yako wapi? Hao ni wangapi? 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11, 12, 13, 14. Gladys hajakuja. Kwa hivyo hawa ni wangapi? 14. Hawa ni? Kwa hivyo 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Hawa ni watu 14. 14.